Baada ya mamia wanafunzi kukosa magari wakati, serikali ya Kaunti Uasin Gishu imeweka utaratibu wa magari ya uchukuzi wa umma kufuatia maelekezo ya kutumia stendi mwafaka. Agizo hili ambalo limetekelezwa limewashangaza wengi, kwani wanafunzi hawa ambao wameanza likizo yao fupi wamekosa usafiri wa kuelekea maeneo mbalimbali. Serikali ya Kaunti imetekeleza agizo hili ili kulainisha usafirishaji na kudhibiti shughuli za matatu katika eneo hilo. Kutokana na mabadiliko haya, hapo awali matatu yalikuwa yakiwachukua na kuwashusha abiria kutoka maeneo mbalimbali ndani na mji wa Eldoret. Because county government natuambia tuende main stage. Pale main stage hakuna space. Hakuna hata magari yenyewe huko, haitoshi huko. Hakuna facilities, hakuna maneno kama social facilities, kama cho offices, hakuna hizo zote. Na wanatuforce tuende huko. Jana tumepewa court order ya kwamba tuendelee kukaa hapa. Leo wametuamkia asubuhi, wametutoa magari yetu, imechukuliwa imeenda yard. Wanafunzi walikuwa wanafunga shule, hakuna mwanafunzi amechukuliwa. Kutoka asubuhi watu wamekuwa stranded hapa stage. Hakuna kitu yote inafanyika. Tukijaribu kutafuta audience na county government, hakuna mtu ana take responsibility. Kifanyika hiyo yote, mimi mwenyewe ni wakili na niliona kwamba kuna pending case before the High Court of Eldoret. Kuna an existing court order barring the county government of Uasin Gishu from actually interfering with the Matatu crew. Lakini leo wenye tumeona wamekaidi ile amri ya koti na wakaenda wakachukua. Basi mimi kama mtetezi wa wanyonge ama mimi kama mwakilishi wa yadi kama hii, tunataka kupea ultimatum hii serikali ama wale wenye wamejihusisha, sababu kuna watu tunawajua na tutawataja masaa ikifika. Tunataka kuambia by the close of today zile magari zinafaa zikuwe zimewachiliwa. Na naibu gavana wa Kisii Robert Moore.